Kwenye hili swala mimi natoa siku tatu. Kwani uwezo kumshawishi kaka yako tuweze kumaliza kitaratibu? Na mimi nilijua tu. Sasa tunafanyaje hapo? Umeamua kumalizia mchuzi. Ili hata kama ikitokea bakuli ikapasuka, inakuwa tayari umeshakomba mchuzi. Nilimwambia pesa. Lakini yeye alibisha. Pole rafiki yangu. Ndio maana unaambiwa faragha ni siri. Na uruhusiwi kutoa siri ya mmeo hata kama mmeolewa matara. Wana fika katakubali. Kwani siku zote tunafanyia kwa kakaako. Ni nikaoge mie, tujue kufurahia hapa. Nikutakie kila laheri, mimi tayari nishapata mke. Sasa naenda kumtoa binti yake kwa makofi. Yes, anataka yule mbwai. Wacha tuonyeshane yule mbwai. Nisamee madebe. Sitaweza kukusamee. Kwa sababu ile ni mali ya ndimu. Ah.